furaha irihe. Zisilamu watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwenjulizani ya ukaya ye federation ya hema zama ya majlisi ya hunu komor. Femseha sonsipia. Wendao na ujimiza majlisi mpadamwana aruma umji mtukufu wa mitamihuli. Mitamihuli wa baraka. Na haizo ngari mlalikauni hanyotipia rije risharikiane haruma ya majlisi yao. Tukuze femse. Hauhuisha eze kaswa ide za hunu komor. Hauzinike valeri ya hazo. Tukuze ye femse. Furaha irihelea. Haukaya ngaranzao ye mazama ya majlisi wa hunde shosha hao dingohi. Haizo ngari mparao ni haruma mji mtukufu wa mitsa mihuli mjini. Femse haso tipia. Hamhu hamtiti sonti piari tukuze ye fem. Gamutaji wa haruma mji mtukufu wa mitamihuli mjemone ye raisi ujuka uongoza ye federasyon ya hemazama majlisi. Tukuze ye fem se shamashahe komoria shimili wani mawatonia. Shamashaye komoria shimili wani mawatonia. Raisi ya shitilia Mustafa Sharia. Mwenye nyasi Mustafa Sharia ikaya onde raisi ya tsungulwa hautende ya ele kungu manyolinu hata Mse. Yema haijawo iyo. Sonti piyeri tukuze ye femse. Na shughuli ya hatu inu ngejuka ya mfumbili tarehe tano ya mwezi wa me ikaya ondo mwezi ujao. Haruma wa mji mtukufu wa mitsa mihuli mjini.